Hello, habari za muda huu tena ndugu zangu, na kwenye video hii tunazidi kuendelea na mada yetu ambayo inaitwa ni examination data entry. Na kwenye video hii tutaangalia basi ni jinsi gani ambavyo utaweza kuingiza ama kufeed ama kuupload marks za mwanafunzi za practical. Kama kuna mtihani ambao wanafunzi wanatarajiwa kufanya practical, basi tutaangalia hapa ni jinsi gani sasa ambavyo utaweza kuingiza alama hizo. Baada ya kuwa katika mfumo wako kama jinsi inavyoweza kuonekana hapa, ndipo unapoweza kuingizia. Kwa mfano, ukienda kwenye data entry, kwenda kwenye practical marks then ordinary level, ukibonyeza hapo basi mfumo wako utaweza kufunguka, na ukishafunguka utakuomba pia uweze kuchagua kwamba labda nahitaji kuingiza form 1 A, somo la physics, labda utafanya practical kwa mfano. Tayari hapo itakuwa imekupa majina ya hao wanafunzi, ila ukijaribu kuweka marks kwa mfano labda tuseme 41, ukibonyeza enter itakwambia the subject selected is not active for practical, kwamba somo leo lichagua halijabi assigned kwamba litafanywa practical kwa huu mtihani. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni kuweza kuambia mfumo kwamba somo la physics kwa huu mtihani basi wanafunzi watafanya practical. Kwa kufanya hivyo utaenda sehemu ambapo pameandikwa setting. Baada ya kufika kwenye setting utabonyeza kwenye ordinary level, then unabonyeza subjects. Baada ya kubonyeza subjects basi, na hapo ndipo kutakuwa na orodha ya masomo yote ambayo umeyachagua. Kwa hiyo huku ndiko mfumo wako utaupa tafasiri ya kwamba huu mtihani ambao walimu wanaingiza marks somo la physics, basi kutakuwa na nini? Kutakuwa na practical. Utabonyeza kwenye add. Ukishabonyeza kwenye add, basi pakishaandika remove, basi mfumo wenyewe unajua kabisa kwamba kumbe physics wanafunzi watafanya practical kwa madarasa yote. Ni kama ni kwa form 1 tu kwamba ndio ambao wataweza kufanya practical, ama form 2, form 3 au form 4, basi utaenda kwenye examination. Utaenda kwenye examination. Baada ya kufika kwenye utaenda kwenye examination, utaenda kwenye setup. Baada ya kufika setup, utaiambia kwamba tunahitaji form 1 tu peke yake, labda kwa hii examination mwezi wa ngapi huu, tuseme labda wataingiza physics mwaka 2020 mwezi wa 7, na huko ndo na set. Ila kama madarasa yote yatafanya practical kwa somo la physics, basi taarifa zako zilivyo hapa basi zitakuwa zipo sahihi kabisa. Kwa kufanya hivyo basi utaenda moja kwa moja sehemu ya data entry, practical marks, then unachagua ordinary level. Baada ya kufanya machaguo yako hivyo, basi utaanza kuchagua unahitaji kuingiza form 1. Na hapa pia baada ya kuchagua form 1 kwenye class, baada ya kuchagua form 1 hapo, baada ya hapo utaenda kuchagua stream. Labda stream ni form 1 A. Baada ya hapo utaenda kuchagua somo labda ni physics. Ukishachagua tu somo lako hivyo, ni moja kwa moja mfumo wako utaweza kukuletea wanafunzi wa form 1 A. Kwa baada ya kuweza kuwaona kwamba Amina Lamek Daudi, basi mfumo wako hapo utakuhitaji moja kwa moja uweze kuanza kuingiza alama za practical za wanafunzi hao. Kwa mfano hapa tukisema labda kwa somo la practical Amina Lamek Daudi amepata 85. Ukibonyeza enter, mfumo hauwezi kushughulikia hiyo marks kwa sababu tayari mfumo unakuwa unajua kabisa kwamba kwa alama za marks hazitakiwi kuzidi 50. Kwa hiyo hapo lazima umwekee alama kuanzia 0 mpaka 50. Ukiweka zaidi ya 50 mfumo hauwezi ukasave hizo data. Kwa hiyo itabidi uweke kama labda amepata 45, then unabonyeza enter.
Ukishaendelea kwa kufanya hivyo, utaendelea mwanafunzi anayefuata utaingiza alama zote za practical, na kama mwanafunzi huyo hafanyi, basi utaweka int, utaweka tiki, then unabonyeza hiki kitufe. Na kama unatumia simu yako, kwa sababu kwenye simu hakuna sehemu ambapo utabonyeza enter, basi utakuwa unatumia hiki kitufe kwenda mwanafunzi anayefuata. Kwa hiyo ukishamaliza kufanya hivyo, hata ukija kureview list utaona kwamba wanafunzi wako hawapo, na hizi hapa ni score sheet for practical marks somo la physics. Na hapa utapewa basi kwamba labda Amina Lameck Daudi amepata 45, na kama umeingiza marks za wanafunzi wote, basi mfumo utaweza kuonyesha ni jinsi gani marks hizo zilivyokaa. Hivyo tu ndivyo ambavyo unaweza kaingiza marks au alama za wanafunzi. Asante kwa kunisikiliza. Kwenye video inayofuata tutajaribu kuangalia sasa ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya compilation, yani ukacompile alama za wanafunzi ambazo walimu wameweza kuziingiza kwenye mfumo. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuweza kujuzwa kila tunapokuwa tuna-upload videos katika channel yetu. Asante.